Kwingineko ni kwamba mmiliki wa kampuni ya Microsoft Bill Gates na aliyekuwa mkewe Melinda Gates wanazuru kaunti ya Makueni kutathmini huduma za afya zinavyotolewa katika kaunti hiyo. Wawili hao wanazuru hospitali ya Mother and Child inayoshughulikia kina mama na watoto kabla ya kukutana na maafisa wa idara ya afya katika hospitali ya Kathonzweni. Kwenye ziara hiyo ambayo itahudhuriwa na gavana Mutula Kilonzo Jr., Bill Gates pia atazuru mashamba ya wakulima wawili walioweka mikakati ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha mimea yao imenawiri. Michael Mitinda sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka sehemu hiyo. Bila shaka nafikiri ni furaha na bashasha kwa wananchi na wakazi wa kaunti ya Makueni kuweza kupata ujio wa viongozi hawa mashuhuri kutoka Marekani. Tueleze zaidi. Naam, kama ulivyosema Nimrod, ni kweli kwamba hii kaunti ya Makueni leo watu wako na furaha kwa sababu ya mgeni huyu ambaye ni mgeni mashuhuri Bill Gates ambaye anazuru kaunti ya Makueni akiwa ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft. Na leo alikuwa wasili hapa mwendo wa saa 3 kamili kwa mjibu wa ratiba ambayo tulikuwa tumeona, lakini kufikia sasa bado hajawasili hapa na tumeweza kuarifiwa kwamba amechelewa kidogo na atakuwa akiwasili mwendo wa saa 5. Ijapokuwa hawajatupatia yale maelekezo ama yale masuala muhimu sana atakayokuwa anazingatia hapa katika ziara yake hii, lakini tumeweza kufahamu kwamba baada ya kuwasili hapa ataweza kuelekea katika afisi ya gavana wa kaunti Mutula Kilonzo Jr. na vile vile baadaye ataweza kuzuru hapa katika hospitali hii ya kina mama na watoto. Hii ni hospitali ambayo ilijengwa kushughulikia masuala ya kina mama na watoto, na baadaye ataweza kuondoka hapa na kuelekea katika hospitali ya Kathonzweni ambapo vile vile katika hospitali hile atakuwa anazungumzia atakuwa anaangalia jinsi idara ya afya imekuwa ikifanya kazi yake. Kumbuka kaunti ya Makueni ilianzisha mfumo wa kutoa matibabu kwa bei nafuu ujulikana kama universal healthcare, na vile vile suala la wale maafisa wa kutoa afya wa kujitolea, wale ambao wanaitwa voluntary healthcare officers ambao sana sana wako katika maeneo ya nyanjani na ambao husaidia pakubwa katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba sekta hii iko katika maeneo ya mashinani na inaboreka. Kwa hivyo ni masuala ambayo Bill Gates akizuru kwenye kaunti hii atakuwa anayaangalia, na tumeweza kuona pia katika ratiba yake baada ya kuzuru hospitali hizi mbili kuona utendakazi wao katika masuala ya utoaji wa matibabu. Hata za kukutana na wale maafisa ambao wao huwa wanatoa zile huduma kwa kujitolea, na vile vile katika harakati za kuhakikisha kwamba anachangia ama anaangalia jinsi taifa hili na kaunti ya Makueni inavyokabiliana na mgeuko ama mabadiliko ya tabia nchi, pale Kathonzweni ataweza kukutana na wakulima wawili ambao wamekuwa wakifanya kilimo japo katika udogo ama kilimo cha shamba ndogo, lakini wamekuwa kikifanya kwa kunyunyizia maji ama shamba yao maji, na kwa sababu hiyo wanasaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba wanakabiliana na tabia inji. Kwa hivyo ni masuala ambayo atakuwa anakuja kuangazia, swala la afya, sekta ya afya Makueni, jinsi linavyofanya kazi universal healthcare, jinsi linavyofanya kazi na vile vile jinsi ya kukabiliana na masuala ya tabia inji. Ziara hii imeweza kuwa na maelekezo fulani kwa sababu waliweza kusema kwamba watahitaji watu zaidi ya 10 kwenye msafara hule, na gavana Mutula Kilonzo Jr. ndiye atakuwa hapo na waziri wa afya na vile vile waziri wa masuala ya ICT na maafisa wengine wachache. Kwa hivyo wamesema kwamba wataki watu wengi kwenye ziara hile, lakini tutakuwa tunakabiliana pia waandishi wa habari wa vituo vya humu nchini wameweza kuzuiwa kando sana kidogo na ziara hii, na wakasema kwamba watakuwa wanafanya kazi na kituo kimoja cha habari kutoka mataifa ya nje, na baadaye wataweza kuwasiliana nasi nini ambacho watakuwa wamezungumzia. Lakini kwa sababu sisi tuko hapa na hapa ni nyumbani, basi bila shaka tutakuwa tunafuatilia kwa ukaribu sana kunusa, na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu na wasikilizaji wetu vile vile kuhusiana na ziara nzima hii. Bila shaka tutaweza kujua baadaye, tutaweza pia kuongea na wale maafisa wa kutoa matibabu bila malipo na gavana pia, tuweze kusikia hisia zao baada ya kukutana na mwanabiashara huyu ambaye ni mashuhuri kote nchini. Nimrod.